Kwa jina naitwa Francis Alfred Lupokela, afisa mwandamizi wa mawasiliano kutoka TPDC. Tuko hapa Sabasaba kama kawaida yetu, miaka yote karibuni tunakuwepo hapa. Tukiwa na lengo ya kusogea jirani zaidi na wananchi na wadau wetu mbalimbali, ambapo pengine tukiwa kwenye shughuli zetu za kawaida maofisini na field tunashindwa kukutana nao. Kwa hiyo hii ni fursa muhimu na ni nzuri kwetu kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa shughuli tunazozifanya, lakini pia wanaelewa kwa kiasi gani TPDC kama shirika la maendeleo ya petroli Tanzania linajibidiisha katika kuhakikisha kwamba uchumi wa taifa unasimama kupitia rasilimali tulizojaliwa ikiwemo ya gesi asilia pamoja na shughuli zingine za biashara ya mafuta na uingizaji wa mafuta kwa maslahi ya taifa. Kwa hiyo hapa tumejipanga vizuri. Sisi TPDC tunasema shughuli zetu unaweza kuzigawa katika maeneo mawili makuu matatu, yani shughuli za mkondo wa juu ambazo zinahusiana na utafutaji wa mafuta na gesi pamoja na uzalishaji, shughuli za mkondo wa kati ambazo zinajishughulisha na uchakataji na usafirishaji wa gesi asilia, lakini pia mkondo wa chini hasa katika matumizi ya gesi asilia. Kwa hiyo hapa kote tunafanya shughuli hizi kupitia makampuni yetu tanzu mawili yakiwemo Gasco ambayo yeye sasa ndio anaendesha tuseme miundombinu ya taifa ya gesi asilia kutoka ikijumuisha mitambo ya uchakataji ya Songosongo, mitambo ya uchakataji ya Mtwara Madimba, lakini na bomba kubwa la kusafirisha au kusafirisha gesi asilia kutoka katika maeneo hayo ya uchakataji mpaka kufika Dar es Salaam, lakini pia kuunganisha watumiaji mbalimbali wakiwemo wa viwanda, majumbani pamoja na ujenzi wa vituo vya kujaza gesi kwenye magari ya CNG. Kwa shughuli hizi zote zinafanywa na kampuni tanzu ambayo inaitwa Gasco. Lakini pia tuna kampuni tanzu nyingine pale TANOIL ambayo yenyewe ni kampuni ya biashara ya mafuta, oil marketing company, ambaye yeye kama umetembea huko utaona kuna vituo vya TANOIL. Yeye ni wing yetu au ni mkono wetu katika biashara ya mafuta. TPDC kwenye mafuta sasa hivi kwa sababu hatujagundua mafuta bado, anasimama kama supplier, ambapo katika kipindi cha mpito tunaona kwamba au tunatambua kwamba serikali imeipa mandate TPDC kuwa ndio mwagizaji mkuu wa mafuta kutoka huko kwenye vyanzo vya mafuta mpaka kuleta hapa Tanzania, na wafanyabiashara wengine basi wa mafuta wanachukua mafuta kutokana na mahitaji yao. Kwa hiyo mwananchi anapokuja hapa anapata fursa ya kujifunza yote, lakini anajifunza pia namna ambavyo sasa hivi TPDC imejikita kwenye kutumia pesa zake zenyewe katika shughuli za utafiti. Tuna vitalu ambao sasa hivi vinafanya kazi au viko active kwenye utafiti. Kitalu cha Iyaswe Mbele ambacho kinajumuisha mikoa kama Arusha, Singida, Simiyu, Shinyanga, Tabora. Kitalu ambacho tunasema sifa zake zinafanana na maeneo ambayo wenzetu kule Uganda wamegundua mafuta, na tunaendelea na tafiti za data za mitetemo na tunafanya kwa pesa zetu wenyewe za ndani. Lakini pia tuna kitalu cha Lindi Mtwara na chenyewe tunachukua tafiti za data za mitetemo ambacho pia tumefanya kupitia TPDC kwa hela zetu wenyewe za ndani. Kwa hiyo utaona shirika limekuwa katika upande wa mkondo wa juu wa utafiti wa mafuta na gesi, badala ya kutegemea contractors au makampuni makubwa ya kimataifa ICs ya mafuta ambao walikuwa wanakuja wanatafiti alafu baadaye tunafanya PSA tunakaa mezani kugawana. Lakini sasa hivi shirika limesema tufanye wenyewe tuone tunafikia mpaka wapi, alafu labda tutafute strategic partner baadaye, ambayo hiyo itatupa sisi pia mandate makubwa katika mustakabali mzima wa resources zetu. Kwa wananchi tunawaalika waje kwa wingi, tunawaalika pia wadau mbalimbali waje, wawekezaji, kama tunavyosema kwamba tunahitaji gesi ifike mbali zaidi. Bado tunatamani watu wengi watumie gesi asilia kwenye magari, bado tunahitaji gesi ifike hata kwenye viwanda huko ambazo ziko maeneo mbalimbali ya nchi pamoja na migodi pia. Inafikaje? Tukitima pamoja na sekta binafsi, basi tunaweza tukafikishia gesi either kwa CNG au kwa mini LNG, ambapo wananchi wakija pia wanapata fursa ya kufahamu kwamba jitihada zipi ambazo serikali kupitia TPDC imezifanya mpaka sasa hivi kwenye kuhakikisha kwamba tunapata CNG ya kutosha kwa ajili ya kusambaza katika maeneo ambayo miundombinu ya gesi asilia mabomba hayajafika, lakini pia jitihada zilizopo za kushirikiana sekta binafsi katika kuhakikisha tunakuwa na mini LNG plants ambazo zitawezesha kuitoa gesi hapa kupeleka mikoa ya pembezoni, lakini pia hata nchi ya jirani. Na tukumbuke kwamba lengo kubwa la TPDC ni kwamba ifike kipindi
Tanzania ndio iwe hub, iwe kitovu cha nishati katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Tunaona gesi imepanda ghafla. Vipi, mna mpango gani kurekebisha hapa kutoka 2023 mpaka 2027 iliyokuwa 2024 na yenyewe imepanda ghafla? Mna mpango gani labda kwenye upande wa gesi kwa jinsi ilivyopanda ghafla? Okay, nashukuru sana. Gesi ambazo tunatumia sasa hivi, tuseme tuna gesi za aina mbili. Sawa? Tuna gesi asilia ambayo ndio tunayozungumzia, tunaitoa Mtwara na Songosongo na kusambaza kwa wateja mbalimbali wa Pwani, Lindi, Mtwara, Pwani na Dar es Salaam. Lakini gesi ambayo tunatumia majumbani ya mitungi tunaita LPG, liquefied petroleum gas, ambayo yenyewe hatuizalishi hapa. Yenyewe ni imported, yani inasafirishwa kutoka nje. Kwa hiyo unapoona hizi misukosuko ya bei ya mafuta na nini, kwa zenyewe pia zinaathirika. Sawa? Kwa hii gesi sio gesi ambayo tunaizungumzia hii ya gesi asilia. Na TPDC inafikiria kufanya biashara ya LPG kupitia kampuni yake tanzu ya TANROADS ambayo sasa hivi katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Naam, neno la mwisho kwa wananchi katika maadhimisho yenu hapa Sabasaba, labda neno gani la mwisho kwa sisi wananchi? Okay, neno la mwisho wananchi ni kutaka tu kuwaeleza kwamba sisi TPDC kama shirika la umma tunajibidiisha kuhakikisha kwamba tutatekeleza majukumu kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi. Kama unavyoona sasa hivi kumekuwa na ukuaji mkubwa wa sekta ya viwanda. Na ukiangalia kwa mfano mkoa wa Pwani, maeneo ya Mkuranga hapo utaona viwanda vinakuwa kwa kasi. Lakini viwanda hivyo vinakuwa kwa kasi, moja ya tunasema kichocheo kikubwa cha ukuaji viwanda katika maeneo hayo ni uwepo wa bomba la gesi asilia. Na hapa tunavyoongea timu yetu ya wataalamu wako site kwa ajili ya kuviunganisha viwanda. Kwa hiyo uchumi wa viwanda unakuwa kwa sababu gesi asilia pia imekuwa rafiki kama nishati kwa ajili ya uendeshaji wa viwanda. Kwa hiyo tunapozungumzia uchumi wa nchi tunazungumzia pia pamoja na kukuza mapato ya ndani, lakini pia kupata mapato ya kigeni. Kama tunakuwa na viwanda ambavyo vinaweza kuuza bidhaa nchini kwa bei nzuri, lakini pia kuweza kusafirisha bidhaa nje ya nchi, maana yake tunapata pato la pesa la kigeni, lakini pia tunaondoa tunasema utegemezi wa masoko ya nje.